tumekuwa tukibaguliwa na viongozi ambao wako hapa Mombasa. Na ni ubaguzi ambao ameweka, tena sita kosa maneno, and I not apologize for it. Bwana moja anaitwa Sarai Hassan, ambao amekuwa ni mbaguzi sana kwa makabila, kwa Ukristo, kwa dini, kwa watu wa bara, yani ameonyesha tena ile inaitwa wazi. Katika appointment zote zilipatiano 26 ambazo ziko hapa, zile nimekumbuka ni 30 na gili zile imeandika hapa ni 26. Ukiangalia zote hapa nimefajaribu kuanalyze, nitawapatia kama mtazihitaji. Mkiangalia tukiangalia Mvita, Changamwe, Jomvu, Nyali, Kisauni na Mvita, zote zikiwa sita, utaona appointment zote ni 26 zile nimeweza kukumbuka. Najua ziko kwa 30, kwa hivyo kuna ine sijui. Katika hapo utaona wale waliwapatia Wakristo, ambao ndio tunasema mambo ya kubagua watu kidini aacha kabisa, amepatia watu 5 na fazile zingine apatia 21. Kila kinasema sisi wa bara na wa pwani na Wakristo amewapatia 5, wale wengine amepatia 81. Ubaguzi ambao uko macho kabisa. So opportunities ambazo unapewa za Mombasa hawezi ku apply the national context, una apply the county context. Na ndio maana sisi tulikuwa tunapiga mahesabu sasa. Tunaona mbona segment ya wabara hawamo, segment ya Mijikenda hawamo, dini zingine hawamo, region kama hii yetu ya Changamwe pia hatumo. Ukisika explanation, wewe unaambiwa sijui utaona, sijui nini. Alafu sisi kama chama, mimi naomba, pia vice chair, tusiwe distracted. Hii alliance yako unaenda, sijui kina Joho. Joho afawe very clear katika akili yake. Kama unataka party leader wa chama, unajua vile katiba ya ODM inavyosema. The National Delegates Conference ndio wana appoint party leader. Campaign again amongst wale delegates. Tuwacheni hizi vitimbi. Kama ni exit strategies, jimu nataka kupanga, muanzishe chama chengine, museme. Lakini muungano, ati tuweke Joho pale, atatusaidia vipi kama UDA. Mi sioni mahali popote pale. So kuna mambo ambayo yalikuwa naendelea hapa, ambayo hayaendi sawa. Alafu wajua kuna vitisho, sisi kama Changamwe we are ready for elections. Tusitishane, na wewe kama vice chair yafaa uwe the unifying factor. Ukija hapa Mombasa, kama wewe uko national. Ukija hapa Mombasa ilikuwa tayafaa utuunganishe na asubuhi. Lakini mimi nashangaa sangine you make a call kwa wabunge wote, lakini maina zile wa Nyali. Sasa hapo umesaidia chama wa nini?